Unajua hizi sasa ni pesa nataka hapa zingie. Ule nataka hizi pesa sasa nataka zingie. Juu hapa sasa tuko Mombasani. Mombasa mtaa. Nataka hapa sasa tuko Mombasa sasa tuko gerea kama samaki. Hapa ni raha. Sasa hapa ni raha. Hebu ni wake ika kitu hapa. Sasa unajua mazee hapa? Tuko hapa sasa hapa nataka tuogelee kama samaki. Kilombozo. Kilombozo. Haki kama mimi nakunywa. Mimi mwanafunzi utaniharibu? Ah ba ni kuharibu aje? Yaani kwa wewe ni radio na kuharibu? Ah sio. Baba watu wanijue hivi, utaniharibu brother. Aje hizo maze. Nataka hii kitu sasa, nataka tukiwaze. Hebuza. Umeanza aje? Sio umeanza kwenda mbinguni. Eh. Umeanza kufroza sasa. Wewe sasa ni kwa juu bana. Umekelewa? Mm. Mm. Sasa unajua hii kitu ukipiga hivi, hata kizuri kinakuingia maze. Bana ni hivyo. Sasa kizuri kimekuno. Hata nikienda darasani kunda kama mama. Unajua mtu kaweza mkisio original. Sasa kizuri saizi kizuri unaongea unasikia tu. Mimi toka tu kisi party. Nimeingia mtaa nimejua Kiswahili. Sasa hapa unajua maze hapa sasa tukumu. Huko kisi unasikia ni ruga tu ya Mombasa sasa maze. Usiende huko kisi. Mimi siwezi enda huko. Hapa siwezi toka mtaa bana. Sasa hapa unajua tukipapa kisigo hivi, tukichukulia hapa ni angani. Hapa visungu vikikamu na hizo vimeli hizo. Bana. Hapa siwezi toka. Unasikiaje? Nikuhakikishie. Kiwaza. Wakize buza. Kiwaza buzo. Unajua sasa kitambo. Wazi tukiwa hapa wasaa hivi. Unajua sasa? Kiweke alafu hivyo. Hivyo. Sasa unajua kitambo tukiwa wasaa eh? Kwanza kuna ngoma ngine napendaka sana ya Bob Marley. Ile kiasa dun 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 dun. Mimi kuna hizi. Buffalo soja. Mimi ni muna Kenya. Buffalo soja. Ine na na Amerika. Unasikia hiyo mango? Buffalo soja. Dun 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 dun. Sasa maze, hii kitu kimesima maze. Hebu washa hiyo kitu mara moja. Washa mara moja. Washa hiyo kitu mara moja. Ndio tukigongeonge buff moja maze tusikie ni aje. Wewe shule mambo na shule achana bwana. Kwanza siku hizi hakuna mambo na job. Ala. Hivyo utasoma ukae nje bure. Lakini mimi hivyo ni wachana mambo ya shule. Zure achana nao zure. Hata ukiniharibu mimi sasa umesinisalibika. Kwani unakaa wale watu huko kwetu huko zao huko. Huko majijini huko. Sasa wale watu hata masomo itakusaidia. Ai bwana masomo ni muhimu badirende. Ai. Sio siku hizi ya muzi anasaidia watoto wake hata atusaidii. Bwana. Sasa hapa tuko Mombasani. Sasa nataka unizongee hapo tupige chua hii chua hapa ya asubuhi. Ya Mombasa sasa. Hapa ni raha tu. Sasa tukimaliza hiki kikolo. Kuna kikolo kingine hapa. Na kuna msanii wangu. Alikuwa huko Kisii. Akaniambia anataka kukuja hapa. Hivi tutafanya aje? Watu wa Kisii hatutaki. Watu wa Kisii? Hatutaki. Msanii wangu. No. Watu wa Kisii? Hatutaki hapa sasa hapa tuko Mombasa. Hapa ni mtaa tu. Hapa ni Mombasa, hapa ni raha. Raha. Unajua leta huko? Ulete huko mtu wa usago huko. Atuzao akuje hapa. Atakuwa jina hapa. Wataharibu jina hapa. Unaweza kwa na amekaa mwizi mazi. Unataka ameiba hata DB. Anataka kukiliwe. Utasabata utujitetelea bure. Kama unataka utatizwe. Hapa bwana hakuna mchezo. Unajua hiyo mtari ya kutatizwa. Utachinao. Lakini kuna kitu hii mtari sema aje? Asiyesikia la mguvu njikagu. Nilikatosha kukuja hapa bwana. Umeanza kuniharibu bwana. Hapa si kuharibu. Hapa sasa unajua lazima uende na starehe huku mazi. Usikwenda na starehe huku. Umeanza kunigeusa bwana. Sasa hivi utakaa aje? Umeanza kunigeusa. Unajua nyumbani wanajua mimi ni mtoto mzuri. Bwana umeanza kunigeusa. Fanya aje? Kuna kipombe nimeacha hapo kwa nyumba. Wacha juu kuna mtu alikuwa ananipigia huku. Kuna kipombe kiko hapo kwa nyumba hivyo. Nataka nikiende
Alafu nakuja narudi huko mtatu. Eh rudi. Ningojea tu. Naenda ukilete. Usitoke. Naongojea. Usitoke baba. Baki naongojea. Unajua hapa tukumombaza mazi. Naongojea bro. Ukitoroka hivi nisupportia. Sinaelewa? Eh najua hapa. Sawa fiti. Sasa mazi unajua? Nataka niende kile kitu. Kile kitu mazi ni kuzo. Eh. Nataka nitaka kwa pombe mazi juu. Kuna mtu alikuwa anafaa kunipigia saa hii. Niende hiyo kitu mazi tukigonge. Na unasema kuna doi inaingia. Kuna doi inaingia mazi kutokuku zago. Hapa mtaa bwana unikunaoma. Eh. Sasa nataka Mombasa ndio maana watu watoka. Basi niende kako kwa kitu, mzee tu ndio tupige hiyo chapa. Mimi nikitoka. Unajua hapa ni Mombasa ukizunguka hivi unasapotea mzee. Sasa unajua kitambo mzee, ulikuwa unaona zile za kitambo. Eh, chetri. Kwanza bambu sikizo. Kwanza bambu sikizo. Alikuwa anacheza huyu. Socha. Koika, koika ananifanyia hivi. Alafu analori hivi. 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 Alafu anahoa. Wacha fanya aje? Alafu mmo nini kwa nini kwa pwani. Nakuja hivyo. Usiingie kwa maji? Eh. Usiingie kwa maji nakuja. Sawa. Eh. Mimi nikunywa vitu changu. Naenda fanya haraka uniletee.